Mbunge wewe. Sijakunywa uji lakini leo niko sawa. Kuna kitu moja nimeongelea hapa lakini si kitu mungwana sana. Na ni vile watu wafanyangi vitu. Unajua, when you sit down you listen very carefully and absorb what is being said. Sio tu mambo ya kupanua mdomo bu. Mimi nilitoa mada nyingine hapa nikasema, itakuwaje kila siku ni sisi tupatiwe hii, tuwapee hii. Changia. Nachangia peke yangu. In politics, there's no I give take game. Ni nguvu ya? Nguvu yako. Uliona kwa Kenya mzima, ile kaunti ya kwanza kupelekea maendeleo na serikali ya Kenya, bila kutenga ni Siaya. Akienda Nyeri ametenga, amekula chopa ameenda. Akienda Ngendaro ametenga, amekula chopa ameenda. Lakini Nyanza ni ka? Sema na useme ni uwache hapo. Kuna mambo kupata ndege. Sasa naambia kina Wadhiongo, wakuje wafuate Raila, wajue mambo kwa namna gani. Ah, Wadhiongo. Wanafuata kitu aina malekeo. Na mimi naambia wakisio wanakataa Raila Molo Odinga, mtajua sisi. We fight for our own good. We don't fight for others. Na ndio kama nasikia nikikwambia, I'm telling for free. Hakuna siku ile msomee Ruto ataenda Nyanza kanyage Kisumu. Aseme nimetenga. Ilisinda tu uhuru kutenga. Ilibidi meli kuje. Na ilibidi airport ikuje. Ilibidi bypass ikuje. Lakini Ruto akitoka hapa akienda Viga, anawacha Katlu deep. Iko kuna tap moja. Ati hiyo ni kazi kubwa sana zaidi sana amefanyia wale. Sasa mandugu zangu, wazidi kufuata hii maneno. Kuona stand. Kwa sasa kama una stand, ndio kama unaona sasa sahihi, wewe ndio county government. Magamba chukua tu wengine kwa babatini yuka mendika kazi. Ujua wengine understand. Ajaandikwa. Kuwa na stand na usemu kweli itaku. Iyo haki. Siku moja itakufaidika. Wajaluni wamepiga mawe Kenya mzima. Sindio? Wakatusi likali kutosha. Lakini project ya kwanza ya disaster. Imeenda wapi? Si ya county. Pala na pingwa kabisa. So mina ambia Wadhiongo na Chamgweno. Mujipange. Si mambo kila saa ukawa kama kimi, kama suruari ya minini. Kama suruari ya malaya. Ati yo ukiambiwa geuka hivi mgeuka pana. Hii mambo lazima kuwe na stand. Sisi tumekula, tumezaa kula imeenda. Hey! Nama tu, diyo yo. Wakina deno hawa, chamu gweno, kila saa ni kupindua kama gunia.